Chamsha Afya. Na nimekuletea kipindi hiki cha Kapo Jeni Marembo kutoka hapa huko Kichi jijini Dar es Salaam. Mada yetu ya leo itakuwa ni afya na mazoezi. Na katika siku ya leo niko na mmoja kati ya viongozi wa wasanii. Atakutambulisha ni nani na atakufanya ni kiongozi katika Kumekuwa na vikundi vingi vya jogging hapa jijini Dar es Salaam. Nini kama Wasafi jogging? Wengi hasa wengine wanaanzia mazoezi hapa au wengine wanatoka kutoka na kuta mazoezi hawapata hapo takio basi hapo wanapata mazoezi na watakio kikubwa kabisa, yani faida ambayo unaipata kwanza kabisa huwa tuna fanya mazoezi ya kupunguza uzito, vile vile mazoezi ya pumzi, kuhakikisha mtu anakuwa na pumzi, na mazoezi mengine ya stamina. Na vile vile mazoezi kwa sisi yanatusaidia kuepukana na magonjwa ambayo yanaendelea. Kwa sababu kama mazoezi ina maana kama sukari na presha vile. Umesema kwamba katika hii wakati wa mitaa wengi wao ni wa zaidi ya 30, yani mzee ni wewe hapo. Sasa na mikakati gani au mikakati gani ya kuweza kuwashirikisha wazee ili na wao na wao waweze kuamsha afya zao kama wewe ambao unaweza kufanya? Moja katika programu zetu kuna ninavyosema vijana, yaani vijana wamegawanyika. Kwa mfano vijana sisi tunakimbia nao, lakini kikubwa zaidi vijana tunakuwa kama tunaendeleza kuwaibia. Kwa mfano sisi sasa hivi hapa tumeconcentrate kwenye jogging, lakini kuna kitengo cha marathon. Ukiachana na hiyo, vile vile kuna kitengo cha mpira wa miguu. Kwa kina dada tuko kwenye plani kuanzisha ule mchezo wa mstari kati. Hiyo yote ni kwa ajili ya watu wenye umri mdogo. Kwa sisi wenye umri mkubwa, yaani sisi huwa tunakuwa kama tunawapa hamasa kuonyesha kwamba hata ukifikia umri fulani bado mazoezi ni muhimu. Sasa nitaka kufahamu kwa kwa ujumla Wasafi Jogging Club tunaposema si ni Wasafi Club. Wasafi wa roho, yaani Wasafi wa kila kitu, roho zetu safi, upendo mingi sana. Kwa hiyo mtu anayetaka kujiunga na Wasafi, sisi hatuna mambo mengi. Kikubwa afike Coco Beach, afika Coco Beach atakuta Wasafi members hapa, watampokea kwa bashasha kubwa na watamfanyia mazoezi kutokana na uwezo wake. Tunao walimu ambao ni professional na vile vile tuna madaktari. Kabla hajaanza mazoezi, kuna daktari wetu atamuuliza, atataka kupata feedback tu ya afya yake ikoje, kwa sababu kuna wengine anakuja hapa na matatizo ya pressure. Kwa mtu kama na matatizo ya pressure hawezi kukimbia sawa na wengine, kwa hiyo itabidi aanze kidogo kidogo mpaka atakapokuwa sawa. Unakaribishwa sana, yani ni kitu ambacho sisi tunapenda sana. Yani Wasafi kama Wasafi Jogging Arena kubwa, sisi tunahamasisha watu wapende mazoezi, na uwezi kupenda mazoezi kwa peke yako. Yani kikuu na tuko kupende mazoezi uwe na wenzako. Nikukaribishe mpenzi mtazamaji, Facebook na Instagram.
Mpenzi mtazamaji, kama ulivyotoka kuona, nimetoka kufanya mazoezi na kuamsha afya na Wasafi Yoga Club. Nipende kualika tena katika kipindi kingine ambacho tutapata nayekuletea kiiiiiza rembo kutoka hapa Coco Beach. Usiache kusubscribe, like na comment. Karibu.